yangu ni mkulima, nikuwa nimetarajia kama gunia at least ya chini kabisa angalau 6-7 hivi. Lakini sasa imekuwa ni dry, imekauka, nimeenda loss ya fertilizer hiyo mbegu. Mimi mwenye ile kazi nimefanyia imekuwa bure. Wengine ni kweli wamechukua maloans wakitarajia hii watavuna kitu angalau wapate yao na warundishe ile ya mandeni, lakini sasa itabidi walipe juu walichukua na walikopesha, wataangalia njia ingine tu ya kulipa. Na hii tabu ya kwetu ni tabu ya kulima, njua inaingia inasoma chakula yote, au si njua au ni mbarabu inasoma chakula yote, hata marawe, mahindi, hata njugu sasa, na iko ndoroko tunapanda yote na kauka. Eria yetu ya Toale, tunataka serikali iwe sisi iko na njaa, kitu yetu yote kinakauka. Sahi nimekuta ndovu kama 400 kwa machamba. Sahi nimekuta mahindi ikiwa imekuliwa, imefanywa hivi. Hii mahindi sasa imeonekana ingekuliwa hata kesho. Sasa imekuliwa na ndovu. Sisi tulikuwa tunanunua mkebe moja shilingi 100 wakati ya kupanda. Sasa hii ndovu imekula. Marawe hii naye tulikuwa tunanunua 200. Ndovu imekanyanga. Sasa tujui kila tutapeleka naye watoto shuleni. Sasa hii watoto wanarundi shuleni. Sasa hii ni majani tu natabuta tu niende naye niuze hata nipate angalau hata ya kurundiza mtoto shule. Sababu ndovu imetufinyiria. Serikali inasaidia sisi, inatupea hii relief zinaye tukipanda ndovu inakula. Serikali sijui kama ndovu inasaidia ama ni sisi.